Sasa ninaomba kwa sababu ya taratibu za kisiasa. Kwa sababu ya taratibu za kisiasa. Ili la madiwani nitapokea mimi kimya kimya, nitajua ni shingapi umetoa. Lakini pia kwa sababu jopo la diwani huyu lina msemaji wao. Kwa sababu nina msemaji wao, ninahitaji msemaji wao aseme maneno machache alafu tuendelee. Karibu msemaji. Asante msemaji wa diwani, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shamwe ndio sende nam. Amen. Mheshimiwa baba mchungaji, mwinjilisti na wazee wa kanisa pamoja na washirika wenzangu wa Mungu, niseme tena kwa Yesu. Amen. Mheshimiwa baba mchungaji, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kunipa tena heshima kubwa ya kusali hapa pamoja na washirika wenzangu wa usharika wa Ongo. Mheshimiwa baba mchungaji, mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji wa hapa Ongo, na nakumbuka tarehe 14 mwezi wa 8 2011 nilipata mwaliko wa kuwa mgeni rasmi hapa kwa ajili ya kuchangia mchango wa jengo hili. Lakini kwa bahati mbaya sana nimepata huko na nilituma mwakilishi ambaye ni kaka yetu anaitwa Silaha kutoka Arusha, na namshukuru Mungu alifika hapa. Ndicho mchungaji alikuwa mchungaji Emmanuel Owea. Owea alifika hapa na harambee ilienda vizuri. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa ushirikiano mliotoa kufanikisha harambee yetu ya tarehe hizo. Mungu awabariki sana. Amen. Jambo la pili, mheshimiwa kwa mchungaji, mimi ni mtoto hapa nyumbani. Mama yangu ametoka hapo mkoa namba, hiyo mkoa namba kwa mzee Elias Munisi. Mjomba wangu ni mzee Elias Munisi na nimesoma shule ya msingi Kiseru, na nafikiri tulikuwa tunakuja kwa mwalimu wetu Mkasawe kwa kwenye ochensu, na nimemwona mwalimu wangu mwingine yuko hapa. Sikumbuki jina lake vizuri, maana nafikiri huyu hapa. Mwalimu nani? Mwalimu Sara, eh? Sara Soma alikuwa ananifundisha sana science stream. Yaani nakumbuka kipindi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa ushirika wa Uraa, niliwahi kuja hapa kufundisha tarumbeta. Mimi mwalimu wa tarumbeta, na nasikitika sana leo tarumbeta hazipo, ningepuliza kidogo. Lakini tulishiriki kuzoa mawe kule mtoni, tuliongozwa na Askofu Kweka kwa ajili ya kujenga huo ukuta huo wa uzio kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo niishie tu kusema kwamba mimi ni mwenyeji, sio mgeni sana katika usharika huu. Bwana asifiwe. Amen. Lakini pia namshukuru Mungu, nimepata kibali mbele zake na leo nimealikwa na ndugu yetu diwani mtarajiwa Martin Munisi. Alituambia kwamba amealikwa kuwa mgeni rasmi katika shughuli ambayo ni ya kuchangia ujenzi, kuchangia mkutano wa injili unaounganisha Uswa, Uraa, Kwakira na Wongo. Niseme tu mwaliko tumeupokea kwa heshima kubwa sana, na isitoshe kwamba kijana ni kijana ambao kwa kweli tunamheshimu sana.
ni kijana ambao tunashirikiana vizuri sana kule Arusha. Amekuwa mwenyekiti wa vijana katika mji ambao sio wa kwao. Kule Arusha wamemwamini, amekuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Arusha mjini. Ni kijana ambaye kwa kweli ni mtu mstaarabu, ni mtu mcha Mungu. Kama mnavyojua tafuti historia ya familia yake kwa mzee Danieli Munisi. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye Mungu amempa kibali mbele za Mungu na mbele za watu wote. Bwana asifiwe. Amen. Na tumekuwa tumeshirikiana kule Arusha, kuna umoja wetu wa wafanyabiashara wa Uswa, Shari na Kieri. Huwa tunashirikiana sana na wamenituma hapa kuja kuwawakilisha. Lakini niseme pia nilipata kibali mbele za Mungu. Mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania nzima. Bwana asifiwe. Na ninajivunia kusema hivyo, maana baadhi ya washirika wanajua historia ya familia yetu. Tumezaliwa katika familia duni sana na tumeishi katika mazingira magumu, lakini nadhubutu kusema kwamba baba mwinjilisti alivyohubiri akasema kwamba kumtumikia Mungu kuna faida kubwa. Kwa kweli ninakiri kwamba nimeanza kuimbia Mungu nikiwa darasa la sita, nilianza kuimba kwaya. Kwa hiyo nafikiri kuna uwezekano mkubwa katika utumishi wangu nikiwa mdogo, Mungu amekuja kunikumbuka mpaka amenipa kibali mpaka hapa nilipofikia sasa hivi. Kabla sijaendelea, naomba tu nitoe wito kwa vijana wenzangu, wadogo zangu waimbaji. Mungu atie nguvu sana. Amen. Naomba mkipe moyo, msiogope. Amen. Kumtumikia Mungu kuna faida. Amen. Petro akamuuliza Yesu kwamba, Bwana, tumeacha vitu vyetu tukaje kukutumikia. Yesu akajibu akamwambia, aliyeacha vitu vyake akaja kunitumikia, duniani atapata mara mia na mbinguni ufalme wa milele. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo kutumika kwenu sio bure. Mungu awabariki sana. Amen. Mheshimiwa kwa mchungaji, kule kwetu Arusha tumezoea sana kwamba wachungaji wakiwa wanaimba huwa wamevaa sare zilizofanana wazee wa usharika pamoja na wachungaji kama mlivyopendeza namna hii. Kwa hiyo kwa vile na mimi ni mwanakwaya, kabla sijaingia kwenye hii shughuli maalum iliyonisimamisha hapa, nitamke tu kwamba pamoja na kwamba sina kitu sasa hivi, lakini kwa neema ya Mungu na jinsi Roho Mtakatifu ananiongoza, mimi naomba niwatie wanakwaya moyo. Mungu akipendeza mpaka Pasaka ya mwaka ujao niwatumie uniform kwa niwaambie tu washirika wenzangu, watu wa Mungu, katika kumtolea Mungu kunahitaji moyo. Na sadaka ambayo Mungu anaibariki ni ile unayotoa moyo ukiwa unakuuma. Bwana asifiwe. Amen. Kama vile Ibrahimu alivyomtoa mtoto wake kwa machozi na machungu makubwa, lakini Mungu alimbariki. Amen. Na hakuna mtu aliyemtolea Mungu akafilisika hata siku moja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba niwatie moyo, tuungane pamoja, tufanye kazi ya Mungu aliyotuita leo. Haijalishi una nafasi gani ya kiuchumi au una nafasi gani yoyote katika jamii. Bwana asifiwe. Amen. Mheshimiwa mwinjilisti pamoja na mchungaji, kazi ya Mungu inahitaji moyo sana kama ulivyosema, lakini pia tungehitaji kuomba sana watumishi wa Mungu, kwa sababu pia kumtolea Mungu kunahitaji
sisi tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kuja mbele za Mungu kwa ukamilifu. Ninaomba sana madhabahu ya Bwana ituhimize sisi washirika kufanya kazi ili tuwe na ujasiri wa kuja mbele za Mungu. Na haijalishi ni kazi gani unafanya, ile ile ambayo Mungu amekujalia kufanya, tuifanye kwa moyo mkunjufu, huko tukimwomba Mungu atubariki ili tuweze kuja mbele zake kwa shukrani. Bwana asifiwe. Amen. Lakini mheshimiwa baba mchungaji, niseme jambo moja kwamba ulisema hapa watu wasiseme kwamba wagombea wanatoa rushwa. Mimi naomba nipingane kidogo na mwinjilisti kwamba hapa hatutoe rushwa. Huu sio uwanja wa siasa. Hapa tumekuja kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo mimi nafikiri baba mwinjilisti, usiwafunge punda vinywa wapururapo mazao. Biblia imesema. Sasa hapa hao wagombea wetu wa udiwani wamekuja mbele za Mungu kuleta shukurani ili Mungu aweze kuwabariki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije tukazuia baraka zao kwa ajili ya kuhofia mambo ya kisiasa. Hapana, hapa tuko kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Amen. Mheshimiwa baba mchungaji, naomba tu kama mgombea, kama msharika mwenzetu anajisikia, naomba asizuiliwe baraka zake ambazo amekusudia kuvuna mbele za Bwana. Lakini la mwisho sasa, la mwisho. Tuko kwenye kipindi cha uchaguzi kama mlivyosema, na niombe madhabahu ya Bwana, kwa sababu madhabahu hii inashughulika na mambo ya mwili na roho zetu sisi washarika pamoja na wanadamu. Bwana asifiwe. Amen. Tuiombe nchi yetu sana amani. Tumuombe mheshimiwa rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, na tumuunge mkono kwa kazi nzuri anayoifanya kwa ajili ya maskini na wanyonge wa nchi ambao wameteseka kwa muda mrefu. Ilifika mahali watu wa Mungu tumekata tamaa sana kutokana na viongozi wetu wa kisiasa, kwa sababu wengine walikuwa wanachaguliwa, wanafika katika madaraka tuliyowapa, wanaenda kujigeuza miungu watu. Kwa wananchi tukawa tumepata jazba, tukawa hatuna imani na serikali yetu. Lakini sasa hivi Mungu ameenda kutupa kiongozi wa nchi ambao atawafuta wanyonge machozi. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa baba mchungaji, nadhubutu kusema kwamba kazi serikali ya awamu ya tano inayoifanya sasa hivi ingefanyika kipindi ambacho mimi nasoma kwa shida na tabu. Nilikuwa ninakuja hapa na malaka yametoboka, mwalimu wangu anajua pale. Sasa hivi mimi ningesimama hapa labda ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu wazazi walikuwa hawana uwezo wa kunisomesha. Lakini serikali ya awamu ya tano inasomesha kuanzia kidudu mpaka kidato cha 4. Hizo sio habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi aliotupa wa awamu ya tano kwa namna yote ile. Bwana asifiwe. Amen. Mheshimiwa baba mchungaji, ninaomba tunapoenda katika kipindi cha uchaguzi, tuombe Mungu atupe diwani ambaye ataenda kutetea maisha ya wananchi wa kata ya Machame Magharibi. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumeteseka kwa muda mrefu baba mchungaji. Tumeteseka kwa muda mrefu watu wa Mungu. Tumuombe Mungu sana atupe kiongozi mwadilifu. Na tunapoenda kuchagua kiongozi, tusimchague tu diwani. Lazima tuamini sisi kama Wakristo kwamba tunaenda kumchagua mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Atakayeshughulika na shughuli ambazo tutakazo mtuma kwenda kuzifanya. Lakini mheshimiwa kwa mchungaji, nilikuwa mnasoma Biblia hapo. Nikawa mnasoma kitabu cha Kutoka. Nikagundua kwamba katika harakati za kisiasa na hasa ulimwengu huu tunapoenda, tunapowachagua hawa wanasiasa kwenda kutuwakilisha katika shughuli mbalimbali, kwa kweli lazima tujitathmini vizuri, kwa sababu Biblia Takatifu inasema hivi: Mungu alipoona kwamba Goliati pamoja na Wafilisti wamekuwa tishio kwa wana wa Israeli,
alimchagua kijana Daudi, akamtuma Samuel aende kumpaka kijana mafuta, naye aliweza kwenda kupigana na Goliati, na baadaye alimshinda Goliati, wana wa Israeli wakawa salama. Wana wa Israeli, Mungu awabariki sana. Amen. Tuchague viongozi ambao tukiwatuma hata usiku wa manani wanaweza kwenda kutuwakilisha shida zetu mahali panapohusika. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ametupa kijana Martin Munis, mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Arusha. Mungu akubariki sana. Mungu atakapokupa kibali mheshimiwa mwenyekiti. Nilisema kwamba mimi ni makamu mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyabiashara wa madini. Serikali ya awamu ya tano imeingia ubia na wawekezaji kutoka nje. Kuna kiwanda kinatengenezwa pale chini ya kia kinaitwa Tanzanite One. Kinaachia ajira za wananchi zaidi ya 500. Zaidi ya 500. Na Yesu asifiwe. Anamalizia salamu kifupi. Naona anasamalize sasa. Naona watu Bwana asifiwe sana. Kinatoa ajira za vijana zaidi ya vijana 500 hapo chini ya KIA. Na KIA iko wilaya ya Hai. Na hii kata iko wilaya ya Hai. Mheshimiwa mwenyekiti, ninakuahidi kwa nafasi yangu ambayo Mungu amenipa, nitahakisha nimeshirikiana na wewe, nitafutie majina ya vijana 200. Nitapeleka kwa waziri wa madini, nitapeleka kwa waziri wa nishati na madini, apeleke kwa mkurugenzi wa STAMICO, ili vijana wetu wakata hii wapate mwakilishi ambaye atawasaidia kupata kazi katika kile kiwanda pale. Amen. Chechota vijana wetu marereo kwa simama kwa Bwana. Wote wale ni mpavote sana, ili vijana wapate ajira, tuje tuwasaidie wazee wetu huku kijijini. Bwana asifiwe. Haleluya. Atapunguza na hapa basi niombe. Najua tawashika mkono wote, niwashukuru kwa kazi hii kubwa mliofanya. Lakini hawa wanaofuata sasa kwa salamu fupi, niombe sio fupi sana, ili watu wote tuweze kufanya kwa wakati. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuongei pamoja na alichoongea baba. Sisi tunatoa tu zakoto ambayo tumekuja nazo pamoja na ile nyingine. Ile iko pembeni, lakini na sisi tunatoa bahasha zetu kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa wamekuja na zingine, lakini pia baadaye wanazituma, wanafikiri watawasiliana na mchungaji labda kutuma shilingi 500,000. Kwa hiyo tunamalizia shilingi 800,000 tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mchungaji wamekutana na mchungaji hapa baadaye tutapata mchungaji na sasa ya kuzungumza na kutana na mchungaji. Asante sana. Basi naomba mkae na Mungu atufikie hapa na sasa. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Basi naomba tuendelee kwa haraka haraka ili tumalizie. Amba kisharo ni lambe. Ah, okay. Kwa hapa yeye wanapasha kusimisha huko. Sasa tunaenda kutangaza mara moja tumalizie. Ndio mshifoya sawa. Amenipa kesi shilingi 5,000 makofi na mimi. Usipige makofi wala usishangilie.
laki sita arobaini na sita elfu, sema moja. Moja. Na hii ahadi, ni kwamba zinatumwa kwenye akaunti ya huku kanisani. Tuko sawa? Ni kwamba hii pesa ipo. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo kwa jumla, tumepata shilingi milioni moja, pesa keshi, sikiliza. Ile shilingi milioni moja, sasa shilingi milioni moja laki moja sabini na sita elfu na mizigo ya kumalizia hiyo shilingi laki moja na kitu kilichokuwa hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile mizigo iliyokuwa pale nje ni na uhakika shilingi milioni moja na laki tatu hauna mimi unaona ile yote. Sasa ninaomba hivi. Ninaomba hivi, hebu tumshangilie Bwana Mungu wa mbinguni kwa kumrudishia utukufu kwa kujaza mchango. Hebu pacha makofi yako vizuri, pacha vizuri. Pacha kabisa. Haya, piga makofi kwa Yesu. Mungu tubariki. Bwana Yesu asifiwe. Simama hivyo hivyo. Nikiacha kuomba kwa ajili yako nitakuwa mnafiki. Naomba nifanye maombi kwa ajili yako kweli. Kwa jinsi ambavyo umejitahidi na jinsi ambavyo umefanya. Wewe ambao umetoa na ambao hujatoa. Mungu wa mbinguni akuone. Mungu wa mbinguni akubariki kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hata siku moja ukiangalia utawahi kuona mchungaji anatoa baraka pale anamaliza na kuja kukaa huko, Kristo anapanda kule anatoa baraka, hapana. Siku zote mchungaji huwa anabariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mchungaji pale mwisho atatoa baraka, lakini mimi naomba nikuombee kwa sababu ya mchango uliotoa na watu wa Arusha. Mungu aendelee kuwabariki, wanapenda kufika kule kwenye shughuli zao. Mungu aendelee kuwabariki wale watu wa Mronga vile vile hali kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo, ninakushukuru sana kwa sababu ya kila mtu aliyefika mbele zako, ya Bwana wa majeshi. Maandiko yako yanasema ya kwamba usihudhurie mbele za Bwana mikono mitupu. Baba, kuna watu ambao wamekuja mbele zako, Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, wakiwa na vitu vingi mikononi mwao, e Bwana. Wameleta vitu vya kutosha, wameleta mizigo kule nje, wengine wametoa pesa zao, e Bwana majeshi. Baba, tunakushukuru kwa maana Bwana, kwa kupigwa kwako Bwana wa majeshi, kazi yako inaenda sawa sawa. Kwa kupigwa kwako, e Bwana wa majeshi, watu wao wamebarikiwa, nao wanaiendesha kazi yako. Baba, kwa neno lako ulisema ya kwamba vitakuja vitu vya kutosha, na baadaye mbiu itapigwa ya kwamba wasilete tena. Baba, ile pesa tuliyokuwa tunaiomba Baba imejaa siku ya leo. Asante kwa ajili ya watu wa Arusha ambao wametoa ile shilingi milioni laki sita laki tano na thelathini elfu. Baba, endelea kufungua milango ya baraka na neema. Asante kwa ajili ya wale watu wa Mronga kwa kile walichokitoa, e Bwana, endelea kufungua milango ya baraka na neema. Asante kwa ajili ya Mkristo mmoja mmoja kwa kila namna alivyotoa. Baba, endelea kumbariki na kumtia nguvu. Asante kwa ajili ya wachungaji na mwinjilisi kwa kile walichotoa, e Bwana. Asante kwa ajili yetu sisi wote. Baba, ninaomba sasa zile baraka ulizoziahidi Baba, utubariki mjini, utubariki mashambani, tubariki tuingiapo, tubariki na tutokapo, tubariki kwenye kapu la unga, tubariki kwenye msao wa tupoleto, bariki mifugo, bariki mashamba, tubariki kwa namna mbalimbali. Baba, kila mtu anaenda kutoka mahali hapa kuelekea kwenye shughuli zake binafsi, ninaomba mkono wako uambatane pamoja naye, uso wako usipunguke na e Bwana, ukaambatane pamoja naye, na pale alikwenda kutoa, e Bwana, ukambariki zaidi na zaidi, akaendelea kuona utukufu wa jina lako tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Amen.